leta katiba. Ya tatu ni ya kiuchumi. Uchumi ndio sasa tunapigania. Sawa sawa. Na hii ni mapinduzi ya vijana. Nataka vijana wawe kwa mstari wa mbele. Mko tayari? Vijana mko tayari? Nimesema kila kijana, kila mtoto anazaliwa kwetu. Kuanzia nursery, primary, secondary, chuo kikuu apate nafasi sawa. Sawa sawa. Apate mafunzo mazuri. Baadaye awe trained. Na kisha kuwa trained apate kazi sawa sawa. Sawa sawa. Wale ambao wanataka kufanya biashara wapewe mkopo ya kuanzisha biashara yao. Sawa vijana. Tutaanzisha wizara ya vijana. Wizara ya vijana na halmashauri ya vijana, National Youth Commission. Sawa sawa sawa. Nataka vijana wafanye kazi wa maana, sio kazi ya kufukuma wilbaro. Nataka wilbaro, nataka wilbaro. Nimesema hapa kule juu mambo ya miraa, hapa baadaye papo nimeongea juu ya mambo ya mifugo, tena mambo ya kilimo hapa ambayo sisi tutachunga vizuri, lakini vile vile tutajenga viwanda, viwanda ya kufanya value addition kwa bidhaa ambayo inatoka kwa mashamba. Sawa sawa vijana, sawa sawa. Na nimesema kila familia ambaye hawana mapato, ambaye hawana mapato, kama kuna njaa na chochote, kila mwezi watapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi naunga mkono nione kwa mkono? Sasa vijana, mnataka baba aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema baba aendelee? Nataka vijana wangu wawe wanajeshi wa baba, wabebe bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa. Ili baba akisema bautan, bautan, forward march, fire, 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 vijana fire, vijana fire. Asanteni sana. Sasa niko hapa na mama moja hapa anatoka hapa, na yeye ndiye sasa gavana wa Nairobi. Mugeni, mugeni kaire. Oni metako wakana nomwenda. Ini acting governor Nairobi. Nandenda kubwela atere. Mokoro obu kwa na arua ituku yetu wa kumwela asanti. Nandenda arunga ma. Borunga mena weno ntoni arunga mete na batwe Ameru. Kuogu eja koromba kura. Lazima turudishe mkono, kwa sababu ni kiongozi ameti, ameti, mature leader. So asanteni sana na Mungu awabariki. Tuko hapa mama Esther Pasaris kutoka Nairobi. Hello, hello. Hello, hello. Mimi nataka kusema asanteni sana kwa kukaribisha baba. Kitu nataka kuambia, baba anapenda kila kabila nchi ya Kenya. Ile kitu ambao watu wanasema baba apendwi ni kwa sababu walikuwa na competition ya urais na Kibaki na Uhuru Kenyatta. Mukiwa kwa competition ya urais, hiyo si kusema muko na chuki, si ndio? Hiyo ni kusema mnafanya siasa, moja kuna pati yake, mwingine kuna pati nyingine. Baba na Uhuru wako na urafiki ile safi, ile urafiki ya kupenda Kenya. Tafadhali msipoteze na watu ambao wanataka kufanya Kenya isiwe sawa. Sawa sawa. Asanteni, Mungu awabariki. Moroko. Moroto. Moroto. Mudhara
Kianjai. Baba. Mimi naitwa Moroko M. Zafeti kutoka kule Meru kwa Miraa. Umenikaribisha. Sisi tumefika hapa kuomba kura ya Raila, ya President Raila Amolo. President Raila Amolo. Ya pili tunasema Governor Kiraitu Arundi, sawa sawa. Na tunasema Dr. Kilami Mwiri hapa, sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Nyinyi msikuwa kura mwakiza, tumesakuwa baba, asante sana. Hello, hello. Hello, hello. Waje sasa niwapatie munya okay. Kianjai muweni. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na furaha kubwa sana siku ya leo kuwa na baba hapa nyumbani. Mumefurahia kuwa na baba? Wangapi wanasema wako na furaha? Nione. Baba tunamuamini kwa sababu amesimama kidete kwa miaka mingi akitaka mabadiliko Kenya. Sawa sawa. Na tunajua akiingia State House ile kazi president amefanya na yeye ataongezea. Na ili eneo letu ambao liko kame hapa chini, najua Raila atakisha umepata.